Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza bata au siagi nyumbani kwako. Ni rahisi sana na najua watu wengi mnaweza kutengeneza hii siagi kwa sababu ingredient muhimu kila mtu anaitumia nyumbani kwake nayo ni maziwa. So let's get ready, buckle up, andaa kikombe chako cha chai, andaa daftari, uanze kuandika namna ya kutengeneza siagi yako hii hapa. Hii siagi ni nzuri sana na una uhakika wa ingredients ambazo kwenye siagi yako, hivyo unakuwa unatumia kitu ambacho ni salama. Asanteni kwa kwenye video hii, msisahau ku-like, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe, ni bure kabisa, na msisahau kunifollow on Instagram, natumia the same name Miss Masao, pia TikTok Miss Masao. So let's get straight into the video. Utengenezaji wa hii siagi unahitaji maziwa tu. Mimi hapo tayari nimeshachemsha maziwa yangu nikayaacha yapoe katika jagi. Maziwa yalikuwa lita 1, then nikaweka kwenye friji. Alafu baada ya muda mnaona inatengeneza hiyo layer ya juu hapo. Hiyo ndo mafuta yetu, au watu wengine wanaweza kaita ndo cream. Kwa hiyo unaichukua hiyo cream unaweka pembeni. Hilo container langu hapo nimekusanya siagi kwa muda wa wiki 1, na kila siku nikichemsha maziwa nachemsha lita 1 na ninaweka siagi yangu hapo. Alafu naitunza kwenye freezer. Siweki kwenye friji, natunza kwenye freezer. Kwa hapo nilikuwa nimeshaitoa, nimeiacha yeyuke, alafu nikatoa na hii ambayo ilikuwa imebakia kwenye maziwa kidogo nikaiweka hapo. Hii siagi sio kwamba nakusanyika kila siku, siku nyingine najisahaugi na mimina tu kwenye uji nikiwa namwandalia mwanangu. Pia kama una maziwa mengi unataka kutengeneza hii butter at once, unaweza kutumia maziwa yako lita 5. Hakikisha maziwa unayotumia ni maziwa mazuri yana cream ya kutosha, upate ile layer ya juu ambayo itakusaidia kutengeneza hii siagi yetu. Kwa utatoa layer yako ya juu kama hivyo nilivyofanya mimi hapo, kisha utachukua kifaa chako ambacho ni food processor. Kama una food processor, hapa ndipo utakapoitumia. Sina uhakika, ila nahisi pia ukitumia blender itafanya the same process. Kwa utaweka hii layer yako ya kwanza yote katika hii food processor kama nilivyoweka mimi hapo. Baada ya hapo sasa tutaichomeka hii mashine yetu, tutaanza kusaga. Baada ya kuichomeka, utaianzisha kwanza kusaga kwa namba 1. Utaanzisha namba ile ambayo ni ya low. Usianze moja kwa moja high. Utaiacha isage kama muda wa dakika 1, alafu utaipeleka kwenye high na yenyewe utaiacha isage kama muda wa dakika 2 au 3. Baada ya dakika kama sasa 4, utazima processor yako, utaifungua kuangalia sasa what is going on at this time, na uhakika kabisa kwamba hii siagi yako inakuwa ishaanza kujiform. Kwa hiyo utakachokifanya utaiangalia kama mimi nilivyofanya hapo, na nitaonyesha jinsi ambavyo imeanza kuwa. Mnavyoiona hapo imekuwa very very smooth. Kwa hiyo nitairudisha tena kwenye processor. Kitu nitakachohitaji hapa ni maji ya baridi. Yasiwe maji ya uvuguvugu ya kawaida, yasiwe maji ya moto. Tafadhali yasiwe maji ya moto, na yasiwe maji ya uvuguvugu, wala yasiwe maji ya kwenye room temperature. Tunaitaga si maji tu ya moto ama maji ya kunywa, hapana. Yawe maji ya baridi ya kwenye friji. Unachukua maji yako, utamimina kwenye processor yako, alafu utaendelea tena kusaga. Haya maji yakiwa ya baridi yanasaidia sasa hii butter iweze kujiachia, ijiform hiyo peke yake, iachie maji, kwa sababu butter yenyewe kama yenyewe ilikuwa pia ina yale maji ya kwenye maziwa. Kwa hiyo ukimimina haya maji itasaidia kujitenga kidogo na haya mafuta. Utaweka kidogo tu. Baada ya dakika 1 sasa ukishaweka maji, kishajisaga, baada ya dakika 1 utaitoa. Ukishaitoa sasa tutaendelea na process inayofuata. Utachukua bakuli lako safi kama mimi nilivyofanya hapo, kisha utamimina hii bata yako yote katika hilo bakuli. Usijali kama kitu chochote kitadondokea humo. Hakikisha tu wakati unafanya hii process mikono yako ni misafi, kwa sababu sasa hapa procedure inayofuata ni kutumia mkono wako. Kwa utatoa bata yote, utaimiminia hapo kwenye chombo chako, kisha tutaendelea na step inayofuata. Baada ya kumimina bata yako katika bakuli lako, utachukua tena yale maji ya baridi, utamimina kidogo kama nilivyofanya hapo. Alafu sasa utaanza kukoroga hii bata yako na mkono. Itakuwa kama vile unaisonga, kama unavyosonga au kama unavyo kanda unga, ndio utafanya the same kama ninavyofanya mimi hapo. Utakuwa unachanganya bata pamoja na maji ili kutoa yale maziwa, kwa sababu tunajua maziwa yakikaa muda mrefu yanakuwa na harufu, na harufu yake sio nzuri. Kwa hapo itasaidia pia kutoa yale maziwa ambayo ni excess, na pia itasaidia
kuifanya bata yako izidi kushikamana kwa pamoja. Kwa utafanya kama ninavyofanya mimi, na hiyo procedure utairudia hata mara 3 mara 4 mpaka pale utakapoona maji yako sasa yanaanza kuwa masafi. Kisha utaacha the process, kwa bata yako itakuwa tayari. Ukishaanza kuona tu maji yako yanaanza kuwa masafi, bata yako itakuwa iko tayari. Baada ya kumaliza na stage ya kuosha, mimi niliosha mara 3, utachukua parchment paper au baking paper. Kama hauna, utachukua bakuli yako tu ya kuweka bata yako. Alafu utawekea bata yako yote humu, utaifunika. Ukishaifunika utaweka kwenye freezer, na kisha ganda ndio utaitoa, utairudisha kwenye fridge, na unaweza ukaitumia ndani ya siku 7. Lakini pia kama unataka utumie hii bata yako kwa muda mrefu zaidi, unaweza ukaichukua bata yako ukaweka kwenye freezer, ikawa inakaa kwenye freezer. Ukitaka kuitumia, unaitoa masaa 2 kabla, ikiruka kidogo unakata, unatumia, alafu unairudisha kwenye freezer. Pia sikuwaambia part moja ya kuweka salt, kwa sababu kuna zile bata ambazo tunazijua ni salted butter. Unaweza ukaweka chumvi katika bata yako, na hii chumvi utaweka katika ule muda ambapo food processor inachanganya hii bata, ndipo utaweka chumvi kidogo tu. Kwa mimi hapa ningeweka chumvi kijiko kimoja kidogo, lakini sipendelee kuweka chumvi kwa sababu napenda kuitumia sana kumtengenezea mwanangu uji. Lakini hii bata unaweza kutumia pia katika kubake, na unaweza kutumia pia katika mapishi mbalimbali. Bata yangu hiyo hapo iko tayari kwa ajili ya kwenda kuwekwa kwenye freezer. Na kama mnavyoona hapo, bata yangu nilipokuwa nataka kuitumia nilitoa nikaikata. Hii bata ni nzuri sana kwa sababu cha kwanza una uhakika na usalama wa ingredients ambazo ziko katika bata yako. Hazijawekewa any preservative, hamna kitu chochote ambacho ni additional apart from bata kama bata mnavyoona yenyewe. Kwa hiyo ni very nutritious na ni nzuri sana, haina kitu chochote ambacho kinaweza kukuletea madhara katika afya yako. Cha pili pia, hii bata ni kwa bei rahisi unaipata. Ni sasa tu umeenda kununua maziwa, umepata na bata. Na wengi ambao tunajua hizi bata ni very expensive. Ukienda supermarket utaenda kuangalia bei zake, ni very expensive. Kwa hiyo ukiweza kuitengeneza mwenyewe nyumbani, hiyo ni faida moja nyingine, itakusaidia kuepuka baadhi ya gharama au itakusaidia kusave baadhi ya costs. Na hii bata kama mlivyoona hapo haichukui muda mrefu kutengeneza. From the beginning to the end itakuchukua dakika 15 na bata yako itakuwa iko tayari. Ninashukuruni sana lovers kwa kuangalia hii video. Naomba msisahau ku like, comments na kushare, pia msisahau ku subscribe. Naomba pia msisahau kunifollow kwenye other social media platforms ikiwemo Instagram, na nimeanza kupost kidogo on TikTok. Jamani, nendeni kule TikTok. I use the same name, Miss Masao. Najaribu, so go follow your girl. Najaribu sana. Asanteni sana lovies. Na post on Sundays, Tuesdays and Thursdays. See you next time lovies. Bye bye.